Mimi wakati tumeunda hii serikali, watu wangu hapa Kimilili, watu wa kutoka Tongare na watu kutoka Mountaini kwa ni hapa, wamekuwa wakisumbukana, wanatoka hapa Kimilili wanaenda Huduma Centre huko Bungoma hadi kutafuta birth certificate, na ambayo wanatumia pesa nyingi zaidi na kupoteza muda mrefu. Mimi niko na habari nzuri kwamba serikali imekubali kuanzia wiki ijayo tunaanza kujenga Huduma Centre hapa Kimilili, ndio watu wasiweze tena kutoka hapa kwenda kutafuta vitambulisho, kwenda kutafuta sijui nini huko Bungoma. Tunajenga Huduma Centre ambayo pia itakuja na nafasi za kazi ya watu kutoka sehemu hii na kuwaondolea mzigo ambayo mmekuwa nayo ya kutoka hapa kwenda huko Bungoma. Wafanyabiashara hapa Kimilili wamekuwa wakilalamika sana kwamba stima inapotea kila wakati, inapotea kila wakati, biashara zao zinaharibika. Sisi vile vile tumekubaliana kwamba kuanzia kwa chini ya miezi mbili shirika la Kenya Power Lighting Company itakuja kuweka ofisi yao hapa, wafanyakazi wakae hapa Kimilili, ndio stima ikipotea kwa kuwa wanaishughulikia hiyo stima kwa haraka sana kwenda mbele. Mimi pia mwaka hii tano ambayo umenipatia, tuko tunaenda kurudi kwa kila shule ya hapa Kimilili. Kabla ifike mwaka wa 2026, mashule yetu yote ya msingi ya primary tutakuwa tumeondoa mijengo ile yote ya zamani, tumeibadilisha imekuwa mpya, tumeweka tiles kwa darasa, tumeweka kaburo, ndio mwanafunzi hata kama ana slow learner akifika anaangalia vile mjengo inakaa, anaanza kukamata masomo haraka haraka, anapita na kwenda university. Kwa hii mambo ya finance bill, unajua kidogo mimi sasa ni mjumbe, hii ni mola yangu pili. Mimi sisemi ati hii bili ikikuja ati nitaiangusha ama nitaipinga. I have a responsibility. Serikali ya Kenya imenipatia resources kwa ofisi yangu huko Nairobi. I have a researcher, so what I'm doing is I'm proposing amendments kuifanyia marekebisho, na kuna vitu ambayo nataka iongezwe bei. Sigara nataka sigara iongezwe bei, sigara imoja imkuwe shilingi kama 200. Nataka tuongeze pombe, wale walevi wanakunywa pombe, England fitting sugi taska, tunaongeza tax, hiyo bei iongezeke kuwe nyingi zaidi. Na pia hii manywele ambayo inaharibu, inafanya mama yetu sugi manywele wanatoa siku la India, nataka pia hiyo iongezwe bei. Ndio watu wakuwe na nywele ambayo natural, kama ile ambayo madam mama Gladys ako naye kwa ile picha yake hiyo hapo. Tunataka turudi kwa ile mambo yetu ya zamani. Imaangua iko manywele ingine huko India, ati mama akikufa wanamnyoa ile manywele wanauza, alafu watu wanakuja kuuza. Nataka hiyo bei yake iongezeke kabisa huko mbele, ndio hata wasichana yetu ya saluni hapa wapate pia biashara ya kushuka wa mama na nywele yao ambao walipatiwa na Mwenyezi Mungu. Hata iko ingine makucha ingine mrefu, unapata mtu hapo na makucha mrefu zaidi. Sisi tunataka pia ile makucha pia taksi ongezeke, ukae na makucha ambayo Mungu alikupatia. Kwa sababu tukisema tuangushe hii finance bill vile ilivyo, serikali hii ambayo tuliunda mpaka lazima ikuwe na pesa ya kupeleka services kwa kila sehemu ambayo tunapitia hapa nje ya Kenya hapa. So we have to ensure that the government of Kenya inapata pesa ya kutosha ya kuleta huduma kwa wananchi ambao wako hapa.